Wazazi katika shule ya upili ya St. Anthony mjini Kitale wanahofia mkurupuko ama mlipuko wa kipindupindu eneo hilo kutokana na hali mbaya ya wakimbizi waliopiga kambi karibu na shule hiyo. Hali ya wakimbizi hao kutoka Jamuhuri ya Kidemokrasia ya Congo imeendelea kuwa mbaya wanapoendelea kupata hifadhi ya muda katika makao ya Red Cross, huku wakisubiri kuhamishwa hadi kambi ya Kakuma, kama anavyotuarifu Collins Shitiabai. Nje ya afisi ya shirika la Msalaba Mwekundu ambayo ni chini ya mita 100 kutoka katika shule ya upili ya wavulana ya St. Anthony, idadi kubwa ya wakimbizi kutoka DRC imepiga kambi hapa licha ya kijibaridi na mvua kubwa. Mazingira hapa si ya kupendeza. Vyo haviko vya kutosha, swala ambalo linawapa wazazi tumbo joto kuhusu uwezekano wa kuzuka kwa maradhi ya kipindupindu. Mahali ndugu zetu hawa wanalala, kwanza kabisa hakuna choo, hakuna nyumba. Na mahali wanakaa iko karibu na shule. Hatutaki kuona yale maafa yalitokea Mukumu Girls. Watu wengine wakafa, watoto wakakufa, wengine wakalazwa hospitalini kwa sababu ya maugonjwa. Sasa hizi tunajua mvua inanyesha na maji inatembea. Wanaitaka serikali kuwapa hifadhi katika uwanja wa maonyesho ya kilimo ya Kitale ambapo wenzao wanapiga kambi, kando na kuhakikisha wanapata misaada ya kibinadamu. So, tunataka kuuliza serikali kwa unyenyekevu kama wazazi wa shule yetu ya St. Anthony kwamba we must relocate these brothers and sisters to the showground. Showground iko maji, showground iko choo, showground iko hata mahali kidogo mtu anaweza kujikinga mvua. Licha ya wasiwasi wao, wavulana kutoka shule hii ya St. Anthony awaje sita kufika hapa ili kuwapa msaada, ikiwemo chakula na vifaa vya kulala ili kuwapunguzia dhiki. Tuwasaidie hawa ndugu zetu. Hawa ni ndugu zetu. Unajua likikupata lishakupata. Sasa tuna magodoro ambayo tumeyabeba hapa, tuna blanketi ambayo tumebeba hapa. Tuwafae hawa wenzenu. Haya magodoro na hizi blanketi huwa nawaomba wale form 4s ambao namaliza shule waniachie. Maana si hawa peke yao, huwa siku za tunaenda magerezani, tunaenda children's homes. Wakimbizi hawa walifaa kukaa hapa chini ya wiki moja, lakini baraza la kushughulikia wakimbizi nchini linasema huenda wakasalia hapa kwa muda usiojulikana. Hii ni kutokana na kambi ya wakimbizi ya Kakuma ambayo walifaa kuelekea kujaa hadi pomoni. Wengi wamelazimika kukesha kwenye kijibaridi huku wakiitaka Umoja wa Mataifa kuhamisha kutoka eneo hili hadi kambi ya kimataifa ya Kakuma. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.